Mazangu ni stona broka ye uchil pale bro na toja anapenda kungoja ngoja jua kifika lani na chopa na biz mi upiga ni rilu liza masling alina no asling mzae ali pale jiji utapata na usa mafling minakuja mbio ka flash uliza sam doku reverse na kuja kilisa magari uliza ulete malikula mahaku joka mikuja na formation clear nikingia wanaanza kulia move clean cut the king na biz na japani lead. You be mumu. You think say they wise? Rada bosi. Ay, rada. Fiti bana, unasema aje? Eh, rada bana. Mtana dola anabonga ujinga kubaya sana. Dola moja. Si ndio, anabonga ushonde, anasema anaweza kuvuruga. Acha mimi anivuruge mimi. Anasema anaweza kuvuruga buda. Kwanza kwani ameanza aje kwanza? Nimefika hivi akaanza. Unajua nitafanyia dola ufala walai. Ako wapi kwanza? Ni moja akienda hivi. Ameenda hivyo. Eh. Ni dakika moja na kama. Wapi? Kwanza hii piga ya kichwa mimi na atapata shanga. Wewe dola nini unatafuta pala wewe? Wewe nini unaambia chulo utanipata utanipiga wewe? Bora dali mimi naenda na wewe wewe. Bora tu tuto hizo kondo hapo wewe. Tuto hizo kondo hapo wewe. Tuto hizo kondo hapo wewe. Hello, papi. Hey, papi, msi. Hello, hey, papi. Ndagani. Umuko, papi, msi. Bana. Nsema adi. Nsema kukoso. Kwanza fosi na nakusaka, msi. Walai. Msi. Msi. SD takuwa aja, walai. Kwani nini mbaya? Nimepatana na fosi lafu hivyo juu. Asi mimi nimempiga kidevu bana msia mzima walai. Walai msia pumu. Sasa utafanya aje? Eh, bana msira dakika. Mimi naanza kusaidia. Niko na ji fulani mahali. Tuje tusikane za tuokolee. Walai kwa sio kwa sio. Niko sure. Utakoma na kolea life. Si ndio bana, mabroma ni kuokolea. Papi, rada. Sikuwa meleta vizi zako bana zile za usio. Usiki leo ni kitu fulani umse wangu amefanya. Rada gani maiji? Usiki bana rada ni gani bana? Ki umse bana amemua fala fulani jo. Na tunataka tumzike before kajua kaingi kabini. Hapo mwili wangu itakuwa mbori. Usiki bana umse bana mieli ni mblain tu bana. Acheki hapo ni za toboka ngati ngati. Machoni bro, utaweza machoni. Cheki rada siongea na mwili wako bana diongeze kaki. Hadi si ifike so uone mtafanyia ile hiyo. Njoo tu rada bana. Si unjoo tu shughuli zangu hizi. Si unajua tu jo rada. Lakini saa huu mwili ni mwili wangu hakuna kaki. Sio leo tu bana unajua bana bana sikujua mama. Alafu hiyo ndo niko na. Lakini hii by the time inaenda na kuenda kwa DC tu magani. Piga tu hii stage. Sawa, sio tena onyeshe basi za na beat mseti. Ndio. Sawa. Ah kweli. Sawa. Wazi wazi. Sasa tufanya aje? Umse. Umse tu hapa alafu jeshi yangu itafanya vile tunafanyanga, si ndio? Alafu hapa si hapa tu jeshi yangu sio ndio venye mimi nifanya mambo. Najua. Alafu bana papi squid ya sala ya ujinga. Yodo ilali. Si lale bana. Ilali business. Yodo ilali. Sasa tunde hivyo kwa wapi? Kwa hivi bana sasa watu kwa nini? Peleke basi.
fanya ban. Hey, Muru, I'm usually fanya sin. Uski bana ni kidevo tu jamu msakazi bado mshangara. Mimi kidu. Wallahi msimu. Umsa mzima. Rada mzima. Sio noli tukatoka marada ni gani? Cheki basi tumpeleke hiyo jeshi yangu ishughulike. Ndio. Haraka bana. Cheki. Papi beba mtu unaogopa? Ni kwanza you so hii mimi naenda na haya. Mambuda teke teke, mnaingiza hizi vitu ni. Unamweka wapi? Mseti hapa, mseti. Bado sisi tunazouza makidney. Hai. Wallahi makidney za kwa bado ndo safi lakini. Lakini serious sio. Acha tu mseti. Eh, na ngua mjadaje. Huyo hayuko huyo. Sasa cheki. Sio kitu ilali. Haiwezi lala hiyo. Bana msinipigishe bana. Taisho huyo. Safi. Na kaufisha rada. Sasa mimi kwetu hapa. Oza hilo rada. Rada ni safi. Eh, nakwambia leo niko na bees. Hai wapi? Kuna mse fulani tu ameletwa hapa jo bado bees rada safi. Makini pia jo. Sawa. Sawa, sawa ina mambo. Simkambana na kile kitrack. Sawa ina shida. Safi. Rada unajua mzee apenda ngi mama ngi. Mzee ataweza kushanda hadi wewe. Na kuzike. Ni bwana. Utapata hizo maganja. Lakini sio skimu yangu. Sikiliza be. Kwanza nimesunda savings zangu. Hizo na kwanza nimejipanga aje nianze kibiz bana. Sasa itabidi niwe mjenga hizo madoo bana. Hizo biko mbali. Eh, tunajua bana mzee unasema na nianze kushanda sana cheki. Atakushanda wewe. Ni hizo be tu nimesunda hiyo tu hizo be tu plus nani. Usichomoe basi tiketeke tuishie. Acha niziwae, si ndio? Kwani. Nakupigea hapa. Uchazi leta. Sikiba nizu zima nisipa bama. Aizira dasasi yu zizi tunapile. Tifike tuwe bama. Saisa iti kiti. Tifike tuwe shukli bama. Arada ji. Asa. Uja fika. Kabisa. Kukweli bama. Ndeme kiti yako bama. Ngo bama. Saurani. Hadi, rada ni safi. Unaona mwili hakuna hapa hivi. Eh yeah, bana. Sasa, sasa lakini msee itabia kuwa huwa joy mtaa. Yeah, wacha. Je, unajua hadi pia mimi nachoka. Je, usimwambie umri wako? Bana, umsee ametoa ngori mingi. Ama yeah, niambie muongeze ka 5. Hawapi. Acheni hizo pamoja bana. Nimewasafishia rada. Lakini etal bana. Najua mecheza kibuda msee. Mimi nilikuwa na maoris mingi sasa hii sere. Eh, gabe kijua bana. Eh yeah, lakini bana. Usomse. Hadi hadi mimi kidogo joy ni bambo lakini jo ni sawa. Kweli bwana. Shukrani. Mecheza bana. Haina mambo. Shukra. Sawe tapa tatapiana. Inshallah. Eh uradi. Eh. Mimi nijipa mse. Kwanza nikagwe kabwe mama, sijui nipigie Jonte. Kai wapi uso?